ni habari nyingi tu za mafuriko ambazo tunaendelea kupika, tutakuletea kadri habari hizi zinavyosonga. Tuangazie habari nyingine ambapo Naibu Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa uchafuzi wa mito ya Nairobi unaleta tishio kwa afya na katika mazingira kwa wakazi wa jiji la Nairobi na Wakenya wote kwa ujumla. Akizungumza na washikadau wakati wa mkutano wa kujadili urejeshaji wa mto wa Nairobi, Naibu Rais amesisitiza umuhimu wa swala hilo, akitaja Nairobi kama lango kuu la Kenya na Afrika. Aidha, ameongeza kuwa jiji haliwezi kuwa kituo kikuu cha uwekezaji ikiwa mito yake itaendelea kuwa yenye hatari kwa afya ya binadamu. Gachagua akihutubia maafisa wakuu kutoka wizara mbalimbali, idara za serikali, wabunge wa Nairobi na wanachama wa tume ya mito ya Nairobi, alionya dhidi ya kusahau ustawi wa taifa kwa manufaa ya muda mfupi ya watu wachache, akiwataka kuwajibika kupa kipaumbele ustawi wa watu. This requires joint action from everyone. The commission has been working closely with the ministries, departments, agencies and other stakeholders including the communities. This meeting has therefore been convened to update stakeholders, consolidate and renew our commitment to delivering a clean Nairobi Rivers Basin in the city and the counties downstream. It is very important and urgent because Nairobi is the door to Kenya and Africa. Akizungumza katika makazi yake ya Karen wakati wa kikao na tume ya mito ya Nairobi, Gachagua alisema wabunge wanapaswa kuelewa kwamba uchaguzi umekwisha na ni wakati wa kutumikia watu. Gachagua aliongeza kuwa ofisi ya naibu rais ina jukumu la kuratibu mahusiano kati ya serikali. This calls for joint action to avert further negative impact and establish and foster structures for sustainable containment of such episodes in Nairobi and restore its glory. This is in line with the mandate of the Nairobi Rivers Commission, which President William Ruto established in December 2022 and placed under my office. Gachagua aliongeza kuwa iwezekani kurejesha mto Nairobi bila kushiriki na msaada wa viongozi wote waliochaguliwa, akibaini kuwa wale wanaoadhirika vibaya na mito ni wakazi wanaoishi karibu na mito hiyo. The commission has been working closely with the ministries, departments, agencies and other stakeholders including the communities. John Matava, Look Up TV. Na mtu ikiangazia habari nyingine.